Ureranda shani we. Eh, Kaili. Eh, achan. Ndefiro kulanda. Urefiro kulanda shani, urefiro kulanda shani. Kulanda, kulanda. Eh, Kaili nani. Eh. Na kwa tefumo. Chabi, pa, idi aba nani. Oranje bati idi aba nani. Eh. Taimwe. Ah, iwe. Udi ishiru, ine. Toma, na kupapata, na kupapata, na kupapata. Namba kutina. Namba kutina upa iwe. Tina upa iwe. Na kupapata, na kupapata. Na kupapata. Ngole fraketa, ita urupa lobe lonse. Darwa nkwanishe. Darwa nkwanishe. Ala iwe. Masaka iwe. Ala iwe. Chirista cha mshiwe chai. Chirista cha mshiwa. Izi. Chari shpoko na afume. Chari shpoko na afume. Mwari beshiba. Seki. Tamwari beshiba. Seki. Oh, Daddy! What if the fact that Daddy was a woman bank? That's in Yanga. That's not what I told from Yanga. She didn't want to fight. What is that? Let's have a what's that? What is that? Don't you? When I was talking about Nanishina. Kare fanta na kufanta ni kama palo hai. Mawa ni juzi tema palo. Mapalo hai ni juzi. Baby. Kabana kuna chafua na chafua tuwi sa wabwashu mna kati kwa nimuwa chenje. Kwa hibengi. Kwa kwa tenganga mulupua. Mwana wesu wakawa nani ishina. Shirefu wano kwa.